biggest ship ever in the country. The 318 meters MVMSC Kotka ship from South Africa is expected to carry more than 5,000 tons of cargo from Mombasa port towards en route to port of Abu Dhabi. The arrival of the ship is expected to boost income and strengthen trade not only in Kenya but in foreign countries. Tatu na kumi na nane. Na hii papoti ni ongezeko la revenue kwa inchi, inakuwa pia itaongeza uchumi pia huyu mwananchi kule chini. Naye pia atapata manufaa, isa win-win. Zile meli kubwa zinakuja kwetu, alafu zinamwaga container zao hapa ama zinashukisha zikienda katika ni port za jirani. And after here is going to sell to Abu Dhabi. And in the counties, Public Health Principal Secretary